Haya. Kwisha habari yako. Jamani. Nimekumbuka. Nilimwacha pale. Toka tumekuja hatukuingia ndani. Sasa hapa atakuwa amejiongeza, ameenda kule kwa mamake mdogo. Kwenda peke yake hawezi. Atakuwa mamake mdogo kamfuata. Na mamake mdogo mamake yali. Pote la pote. Ndo mamake. Ngoja niende huko huko. Naya, amka mwanangu, umefanya nini Naya? Mwanangu amka basi. Naya. Naya kwangu. Naya amka tafadhali. Kimpata nini kwani? Kadondoka tu ghafla. Hapo hawezi kufanya chochote, hajaamka. Anko. Naya. Hadithi ya mtoto kipofu inaishia hapo. Kwisha habari yako. Unajifanya mtoto unayependwa. Nisha kukomesha sasa. Itabidi na mimi unifundishe kuotea kama wewe. Maana sijui watu wanaoteaje. Ili uweze kuotea, inabidi uwe na imani. Na imani hiyo, ukiotea shupa, utakuja shupa hiyo hiyo. Ukiotea kopa, utakuja kopa hilo hilo. Kumbe itabidi niwe na imani tu. Anko, mimi na imani utaamka bana, wewe hujafa. Usifanye hivyo bana anko wangu. Mimi nakupenda sana. Umepatwa na nini kwani? Nilikuwa najisikia vibaya ndio nikaanguka. Pole sana anko wangu. Siogopi lolote ingawa sioni nuru ya dunia. Anko, tuondoke nyumbani. Dada asante. Maisha yangu daima inasaidia watu kwa upendo wangu na faraja. Kaka, nashukuru sana kwa ushauri wako. Yaani uliponipa tu ushauri pale pale, nikapita chocho nimtafute mchungaji. Mungu sio Asumani, nikakutana naye bwana. Nikampiga mkwala huo mmoja. Mkwala huo mmoja. Bwana mchungaji akasanda. Nilipotoka tu pale. Dakika zile zile nakutana naye anko wangu mbeani tanko. Nikashukuru Mungu hapo, nikasema afadhali nimempata anko wangu. Sasa hivi mchungaji akikutana na mimi ananiona kama babake. Maana ananiogopa. Sio kwa vile nilivyomwambia. Hatari. Unataka kuniambia anko wangu arudi nyumbani? Anko wangu yuko nyumbani, home sweet home, ametulia mwenyewe pale. Alafu ndugu yangu siku hizi naona unaanza kuwaka sasa hivi. Unakuwa mtanashati, unakuwa kama Michael Jackson. Hapana ndugu yangu, ni Michael Jackson. Kumbe ni Michael Jackson. Ndio. Good.
Sasa hivi ndugu yangu nimepata demu. Kama ni demu ni mpya. Alafu ananunulia nguo, ananiogesha. Yaani ninavyokuambia sasa hivi kila ninapopita watu wanajigonga, show me, si nini? Mimi nakataa. Nakwambia katika kipindi hicho atauana wengi. Mtoto uliyempata kama ana wivu ataua watu sana. Kazi anayo. Udugu. Karibu. Naishi kwa imani ingawa giza lipo bado. Niambie huko ulipotoka. Tena na habari. Hivi Mary, mpaka leo dunia bado ina mambo ya ajabu. Vitu gani? Mwenzako nimekutana na mtoto. Sijui ni jini yule mtoto, sijui ni shetani, sijui nabii. Yaani hata sielewi. Unajua mdogo wangu kapona? Juma kapona? Juma kapona dada. Mami, so kweli. Juma na uchizi wake kapona? Siku ya kwanza nilipokutana na ule mtoto nilikuwa nakabwa, akanisaidia. Siku ya pili nimekutana naye njiani, ameniambia kwamba kapotea. Ikabidi nimchukue niende naye nyumbani. Kufika nyumbani huwezi amini, Juma ndo kama unavyomjua jinsi alivyokuwa. Akanambia mlete. Nilivyompeleka Mary, unambaka kamata hivi tu. Juma kanyanyuka. Wewe. Yaani huyo mtoto ana maajabu. Unajua ana maajabu? Mami, ya kweli yeye unaoniambia. Baada ya kupona Juma, shoga yangu fundi cherehani akanishauri mtoto niondoke naye. Uwezi amini, nilivyomchukua ile mtoto nikaondoka naye mpaka kwa kaka yangu. Kufika pale uwezi amini, wifi naye nimemkuta ni mgonjwa. Unajua ni mgonjwa? Yule mtoto kaingia mule, kafanya maajabu yake. Navyokuambia hivi wifi yangu mzima. Mami, basi nipeleke kwa huyo mtoto. Kama unavyojua na matatizo. Miaka 3 sasa imefika. Sijabeba mimba. Na shemeji yako nimemkuta na mtoto. Sio kukupeleka. Mimi mwenyewe namtafuta huyo mtoto. Maana kule nyumbani kwa kaka amenitoroka. Na unavyoniona hapa, sijui hata kaendea wapi. Maana hata kuona haoni. Kama mtoto mwenyewe kipofu? Kipofu. Basi tuende tukamtafute. Nyanyuka shoga yangu. Wewe vipi? Jiji umelichoka ili unataka uende kwenu nini mkoani? Mkoani? Mkoani wapi? Mimi ndo nishafika hapa, unazungumzia mkoani? Mimi siendi mkoani, na kuja kwako. Hebu usinichanganye, usete masuala ya kitoto bana. Yaani umefika hapa kwangu mimi vipi? Kwa sababu mimi hapa nipo na anko wangu. Na sisi wenyewe tunajiweza. Maisha yetu sisi ni magumu, tunavumiliana kwa kila hali. Sasa wewe ukija kuongezeka huko ndani, utatupa shida, kula ya shida, kulala kwa shida. Yaani hebu fanya uamuzi wa busara, nenda bwana katafute sehemu nyingine ya kukaa. Unazungumzia kuhusu kula? Mimi huko nilipotoka na kula, tena nakula sana. Tuoni mimi kilichonileta hapa na kutaka wewe mpenzi wangu ndo kilichonileta hapa. Hebu tusichanganyane bana. Wewe mimi na wewe tutakuwa tunakutana kule kule banda. Sio mazingira kufuatana hadi nyumbani. Maisha yetu sisi tunayajua wenyewe. Hebu nenda katafute sehemu ya kukaa huko. Mimi wala mimi hapa kwangu mimi sikutaki. Unitaki? Kwa hiyo nitaki au nipendi? Basi kwanza leo tumeachana. Mimi nawe basi na tusijuane. Basi sikia. Njoo basi tutaongea. Leo hapa nimekuja na anti yako. Anti yako huyu tutakuwepo naye hapa kwa muda mrefu sana. Na nitakuwepo naye mimi kama anko wako, yeye ni anti yako. Pia atasaidia katika majukumu ya nyumbani. Kwa kuwa ni mwanamke mwenzio, atakuwa anakusaidia kwenye kuogesha na kukuandaa. Shikamoo anti. Marahaba, ujambo? Jambo, karibu. Fresh.
Sema namuona anko wako kapendeza. Anko wangu lazima apendeze. Aanze kwanza kupendeza yeye, alafu mimi nitajua mwenyewe na maisha yangu. Anko, nimezoea kukuona na kunywa pombe. Mbona nasikia harufu ya sigara? Anti yako hapa anatumia kitu hiki hapa. Karibu. Sasa hizi. Salama. Sasa dada yangu, rafiki yangu mzuri, rafiki yangu mrembo, rafiki yangu wa kitambo. Sasa hivi naona tunaelekea pabaya. Na usichokijua hapa mtaani na huko kote Ubanda, sehemu za starehe, mimi ndo kontawa, mimi ndo noma. Hamna mtu anayeniweza katika huu mtaa. Mimi bwana nimekuja hapa sio kwa mazuri wala sio kwa mabaya. Mimi nimekuja hapa kukwambia ukweli. Nilikuja hapa kwa unishauri vizuri kabisa kuhusu mchungaji. Yaani ukaniletea mchungaji feki, mwenyewe feki, afu mimi katika maisha yangu mimi sikubali maisha ya kifeki feki. Mimi naishi maisha ya ukweli, maisha yao nyewe hamna. Sasa sikia, kuanzia leo mimi na wewe sio urafiki, sio undugu, sio kujuliana hali wala sio kutaka ushauri kwako. Mimi na wewe basi, sitaki ujirani, sitaki nini. Makubwa. Poa vipi mwanangu Bisati? Dawa fresh mwanangu. Mchizi wangu sasa hivi sikuelewi mwanangu. Mawazo kichwani mwanangu, muda wote unainamisha vichwa maskani. Shida nini mwanangu, kama umefiwa si useme? Mwanangu wewe acha tu. Ujue kweli yani nawaza mawazo mwanangu. Yaani ndonga linabanjuka ujue maisha ya kweli. Yeah. Kuna toto moja mwanangu linakaa mbele hapo mtawakati mwanangu. Mtoto wenyewe kipofu, toto pofu ujue maisha ya kweli. Ndio. Udogo anaenda mabalando, tufilisha kwenye michongo yetu daily anaambiwa. Sasa kumbe mwanangu isho yenyewe hizo mwanangu. Kwa hiyo dogo yani kama mshirikina yani. Udogo juzi kati si kuna mshamba mmoja tulimsalandia pale, unajua tukamvagamisa maisha ya kweli, tukachukua vyetu tukajichenga. Yaani kabla hata kujichenga yule mtoto amekuja, si unajua? Katuletea kivumbi, vitu tukarudisha tukakimbia. Siku ya pili yule mtoto katufuata tena kwenye michongo yetu. Tukamwona sisi tumkamate tukamtupa mbele huko, si unajua? Ndio. Haitoshi mwanangu, mtoto mimi ngukutana naye majuzi tu hapo mwanangu. Kanibananisha ile mandeli face to face na ukutana naye kwa mbele kaja kiaina mwanangu, siji mzuko ile mtoto. Kimya poa kidi. Nini? Moto. Ulichokiona kiache hapa hapa, na ukiniona fanya kama unitambui. Potea! Haitoshi hiyo, baada ya hiyo siku hiyo kesho yake mwanangu mimi nimeingia maskani, nipo na wanangu tuna play card, tunajua. Ndio. Kaingia huyo mshamba, alikuwa na mshamba mmoja anajiita anko wake, mjomba wake na yule mtoto kipofu, unajua. Yeah. Wamekuja pale mwanangu, kweli mwanangu mimi na vurugu langu kama unavyonijua mwanangu, mimi nimekausha. Yeah. Nimenuna mwanangu, sijaongea kitu maana naogopa ile action anaonyesha kule. Sijataka afanye kweli kwenye mwili wangu mwanangu. Mama mtu katoa moto hivi na uona live mzee. Mimi nani nipinge amri yake babu? Mimi najipenda vile vile. Sasa unasikia mwanangu Bisati? Mwanangu kweli mkazi. Sema nini mwanangu? Acha mimi nijikatae kwanza mwanangu. Ila tutasomana mwanangu, sio na wasiwasi. Na vipi? Hata mtoto kipofu nimekuona. Nisubiri hapo hapo. We panya, bado hujafa tu. Ujue unapotembea, unatembea na sumu mwilini. Sikiliza nikwambie, sisi wengine hatuogopi vita, tunaogopa amani. Sikiliza nikwambie, vita ni vita ndura, na ukae ukijua hilo kwamba we ni mfu uliokuwepo hai. Nilijua kama wewe ni Suleia, harufu yako naitambua.
Suleia mdogo wangu, unataka vita na mimi? Wewe kwangu bado ni mdogo sana. Unajua ni kwa nini nimekuacha? Kwa sababu nakupenda sana. Unanipenda? Unanipenda? Basi mimi nakupenda.